Simameni mwalimu akiingia darasani. Karibu sana mwalimu. Hane wanafunzi wako. Msichagae kwa nini nimerudia hii guo? Ni kwa sababu ni kama vile Mr. Price wanauzaga guo nyingi zinafanana. Sasa mimi niko na hizi nyingi. Ndio. Nigetaka tuoge, tuagarie mabo kaza wa kaza. Mabo wa kaza wa kaza. Nigetaka reo tuogerere kuhusu vitenda wiri. Vitenda wiri. Vitenda wiri ni nini? Vitenda wiri ni mabo ambayo yamefichwa kidani. Yasijulikane kiurahisi. Mabo chini ya mawe. Mabo iko chini. Ndio. Mabo. Ni mabo ya hapa na pale. Ndio. As in what? Yeah. Ndio. Tuko na mifano ya vitenda wiri. Tuko na mifano ya vitenda wiri kama sherewa sherewa. Hapo mumenoa, sherewa sherewa ufutwe kasi. Ndio. Kuna mifano mingine ya vitendawili ambayo Wakenya wamejiekelea. Wakenya wameamua waweke vitendawili vyao. Kuna mfano wa kitendawili ya Wakenya. Wanaume ni ubwa. Ndio. Hiyo ni kitendawili ya Wakenya. Imejificha ndani. Hiyo kitendawili imejificha ndani, yani ni hinda na jenda. Ni mambo ambayo imefichwa huko ndani. Pia kuna kitendawili kingine kwa Wakenya. Mtu anakuambia wewe ni kodoo. Wewe ni kodoo. Hiyo sio matusi. Hiyo inamaanisha, hiyo ni kitendawili ambacho kimejificha Dani, wewe ni binadamu. Uko doo ndio umejificha hapo Dani. Ndio. Pia leo ningetaka pia tuangalie kitenda kiwili kingine cha Wakenya. Kitenda wili cha Wakenya kingine. Gulue 220 bugeni. Gulue 220 bugeni. Nani anajua haja? Hiyo hata mimi sijui. Itabidi tugoje paluwaja ya Mohamed Ali. Atatuambia hiyo. Reo pia. Reo nigetaka tuogerere ruga ya Cheng. Ruga ya Cheng. Ruga ya Cheng. Cheng ni nini? Cheng ni nini? Cheng ni Kiswahili ya basho kinatumiwa hapa kwetu nchini, haswa sana katika mitaa hii ya huku kwetu na Lambi. Unaweza ipata huko Njeliko. Mahali panaitwa Beirut. Ndio. Na pia unaweza ipata mitaa kama Maligo. Maligo ni Jobres Corner. Pia unaweza ipata Botera. Najua watu wa Kirereshwa na Luda. Watu wa Luda najua hamuerewi. Niko na mfano wa Cheng. Kalanda. Kalanda. Mufano katika sentensi. Kalanda wagodi wanakuja. Wako inandi elia. Tabidi ukalanda mtu wangu. Ndio. Kalanda. Nimeona washa tusale hiyo stoli. Nikunoma. Nikundiarara. Dia.
mfano mwingine wa Chen kugoga war. Kugoga war, mtu akikwambia kugoga war anamaanisha nini? Anamaanisha mfano katika sentensi, Denvi alipokatia Charlotte fame zake zirigoga war. Zirigoga ku. Nashiro ku. Neke. Zirigoga war. Zirigoga war. Nigetaka wiki njaya mufikirie mabo wakadhaa wakadhaa. Ndio. Ndio mabo wakadhaa wakadhaa. Nigetaka mufikirie kuhusu munyaburiko wa vitenzi. Ndio, usikasirike hapa, mtu wa kinyaba amenyabua kitenzi.